Naam, habari. Karibu katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Adobe Photoshop Design, na tuliishia mahali pale ambapo tulitumia hii hapa tunaita perspective crop tool. Kwenye perspective crop tool tuliona jinsi ambavyo inafanya kazi katika video iliyopita, na hivi sasa tunaendelea katika crop tool hiyo hiyo ambayo tulisema kwamba ina sehemu 4. Ina sehemu 4. Kwa hiyo katika hizi tools 4 leo tukaangalie tool inayoitwa slice tool. Slice tool ni hii hapa, zipo mbili. Kuna hii hapa slice tool na hii hapa slice select tool. Kwa hiyo tuanzie kwanza na hii hapa slice tool. Slice tool yenyewe mara baada ya kuichagua, chagua eneo lolote unalolihitaji kukata picha yako. Mfano, ukichagua eneo hili itakata eneo hili na eneo hili. Mfano, hii ni ya kwanza kati ya 8, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5. Umeona? Ndio hiyo ambayo inafanya nini? Ndizo ambazo zinaonyesha zitakatwa sehemu 5. Lakini pia unaweza ukaongeza sehemu nyingine na nyingine na nyingine kadri jinsi ambavyo unahitaji, na mara nyingi hii huwa inatumika kwenye masuala ya website. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unaweza ukaenda kusave faili unatumia export. Kwa hii hapa 2022 ya 2022 export, unaenda save for web ama unabinya alt shift control s. Kwa hiyo ukisema save for web utapata maelezo haya. Utachagua sehemu moja hapo, alafu utaseti kuja kwenye JPG ili kwamba jisave katika JPG. Kisha utaklik neno save. Kisha click save, itakuletea uweke jina, utaweka jina unalolihitaji wewe na utaenda kuchagua location. Mimi nachagua desktop. Kwenye desktop nachagua hii hapa ambayo ni slice. Alafu vile vile na save. Ukisha save, ukija kwenye slice, ukifungua slice utakuta imejisave kama nini? Kama image. Itakuwa imefungua folder ya image. Ukifungua hiyo folder ya image, utazikuta sasa picha hizi hapa. Haya ikuonyeshe. Kwa hiyo vipande ni hivi hapa vya picha ile ambayo tumeifanyia kazi hiyo hapo. Basi karibu katika video inayofuata ambayo inahusika na slice tool inayofuata. Asante.